أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ndugu watukufu wa Kiislamu, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao yalitokea mengi na kuna matukio tofauti tofauti ambayo yaliweza kutokea katika mwezi kama huu. Lakini pamoja na hayo yote na matukio yote ambayo yaliyotokea, sisi tumependelea kuelezea moja ya tukio ambalo ni nzito sana na lenye kuhuzunisha sana lilitokea katika umma huu, ambalo ni jambo linalomhusu al-Imamu al-Husaini alayhi salam, au tukio pekee ambalo lilimtokea al-Imamu al-Husaini alayhi salam pamoja na wafuasi wake. Ndugu wapendwa, jambo hili limezungumzwa sana na paka watu mifikia hatua wakiwabeza baadhi ya watu na kuwachukulia kwamba ni kana kwamba wanapoteza muda. Lakini ikumbukwe tu kwamba hatuwezi kuacha kuelezea mambo haya, kwa sababu toka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuondoka, alituachia kitabu kitukufu cha Qur'an. Kitabu hicho ndicho paka leo hii watu wanaishi kwa kudadavua mambo aina mbalimbali kutoka kwenye kitabu hicho. Kwa ibara fupi tu tuweza tukasema hatuna jipya ambalo amekuja mtu mwingine mpya na kulielezea, ila ni kuendeleza na kutoa istimbat mbalimbali na ijtihadi katika maarifa ya kuwajua yale ambayo yaliyosemwa na mitume wetu, yaliyosemwa na maimamu wetu. Ndugu watukufu, mwezi huu ni mwezi wa huzuni sana, na akili nakubaliana kwamba unapotokewa na msiba si katika sehemu ya kufurahia, bali inakuwa ni moja ya sehemu ya kuhuzunika. Na ndio maana utawakuta wazungumzaji wengi wa maudhui kama hizi huwa wakizungumza hali ya kuwa wakiwa na hisia kali, likiwachukua tukio kama hili, na ndio maana hauwezi kuwakuta wakiwa na furaha katika hili. Ndugu wapendwa, nami napenda pia walau kwa mukhtasari sana kwa dakika 6-7 kumgusa al-Imamu Husaini alayhi salam. Tapenda kuzungumzia, je, lengo la Imamu al-Husaini alayhi salatu wa salam na harakati zake lilikuwa ni nini? Yani lengo la Imamu al-Husaini alayhi salatu wa salam kujitoa muhanga katika tukio kama hilo, lengo lake lilikuwa ni nini? Na je, al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wa salam alikuwa hajui kama kwenda kwake huko kunaweza kumsababishia umauti? Kwa hizi nukta mbili
ni nukta ambazo twapenda tuzizungumze angalau kwa muhtasari sana. Ndugu wapendwa, twasema kwamba harakati za Imamu al-Husaini alayhi salatu wa salam ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua ya kwamba, kama tunavyojua na tunavyofahamu kwamba amri inapotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio amri ambayo inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akwali zinazotoka kwa maimamu ndio akwali ambazo zinafungamana na akwali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Imamu al-Husaini alayhi salatu wa salam alijua kwenda kwake huko kutakuwa ni moja ya kuweza yeye kutotoka katika dunia kama hii. Na ndio maana ukirejea katika vitabu tofauti tofauti utakutana hadithi nyingi sana zikielezea masala haya. Moja ya kauli ni hii hapa. Siku moja Ummu Salama radhiallahu anha aliweza kumwambia al-Imamu al-Husain, akamwambia: ya bunayya, ewe mtoto wangu, ewe mwanangu, la tuhuzinuni bi khurujika ila al-Iraq, hakunihuzunishi mimi kwenda kwako kwa Iraki. Kwa sababu gani? Fa inni sami'tu jaddaka yaqul, haika mimi nilimsikia babu yako akisema kuhusiana na wewe, yuktalu waladi al-Husain bi ardhi yuqalu laha Karbala, atauwaliwa mwanangu Husain katika ardhi ya Karbala, ardhi ambayo iitwayo Karbala. Faqala laha, Imamu al-Husaini alayhi salamu akasema kumwambia: ya umma, ewe mama, wa ana a'lamu dhalik, bila ya shaka mimi nafahamu hivyo, nafahamu kwenda kwangu huko kutakuwa mwisho wake ni umauti wangu. Wa inni maqtulun la mahala wa laysa li minhu bad, na bila shaka mimi nitakuwa ni mwenye kuuliwa, na hilo jambo halikimbiliki, halikwepeki. Kwa ni lazima hili jambo litanikuta. Waqad shaa Allahu an yarani maqtula, na bila ya shaka amependa Allah Subhanahu wa Ta'ala anione mimi hali ya kuwa ni mwenye kufa. Ukiangalia riwaya hii, kwanza kuna bishara ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema na Ummu Salama akaisikia, kauli ambayo Imamu al-Husain alisema kwamba hata mimi na yakini na hilo kwamba nitakufa. Lakini hii kauli pia tunaweza tukasema ni Ummu Salama aliyosikia. Je, al-Imamu al-Husain yeye mwenyewe binafsi hajawahi kumsikia Mtume akizungumza hiyo kauli? Zipo riwaya nyingi. Moja wapo ni siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimshika al-Imamu al-Husain alayhi salam, akamwambia na akasema: inna ibni hadha, hakika mwanangu huyu, yuktalu bi ardhin yuqalu laha Karbala, atauliwa
kwenye ardhi ambayo iitwayo ni Karbala. Moja ya sehemu ambazo na bishara ambazo zilizotolewa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kuthibitisha kwamba al-Imam al-Hussein atauliwa katika ardhi ya Karbala. Ndugu wapendwa, kwa muktasari tumepata dalili ya kuonyesha kwamba al-Imam al-Hussein atauliwa katika ardhi ya Karbala, na insha Allah kwa muktasari kabisa tutaiendeleza maudhui hii katika wakati ujao, ili kufika katika malengo yetu kwamba al-Imam Hussein alikwenda kwa malengo gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.